akaja mtu mwingine juzi hapa anasema eti wanaume wa Ukonga waoga. Unajua? Wanaume si wa Dar es Salaam Ukonga waoga. Mwanaume anayejiamini akipenda msichana anauza maneno matamu, mistari inashuka kwa vina inapanda na kushuka, mtoto anasema nimekubali. Ndio maana yake. Yule mjomba kaenda Uingereza, mistari ajui, Zimbabwe. Wewe wasichana tuchukui kwa ubabe, tunachukua kwa maneno matamu. Akalazimisha mpango mzima. Ana kesi ya kubaka Uingereza. Ndio maana Ulaya yule akanyagi. Alafu anasema Magufuli mbabe, angalikuwa mbabe wewe vile tungemtia hata kwenye lori, wamtembeze mpaka Uingereza kama tuwamtie ndani. Tumemwacha na lukaluka hapa na lukaluka, wakati hata maneno ya kuomba mzigo anashindwa. Huyu vipi bwana? Mtu mwoga aogopi giza, uongo kweli? Sasa mtu mwoga anaogopa giza. Sisi watu wa Ukonga wanaume hatuogopi giza. Ndio maana watoto unaoona miaka 2, 3, 4, 5, 6. Ndio maana yake mashine mashine. Kazi yako si wewe tunaijua, mwizi wa magari. Kwani nani asiyejua? Na Arabi yake tunatembea naye, tunamchukulia timing tu yule pale. Nabii Tito.